tumeamkia hapa kotini. Na tumekuja tunataka court order. Sisi hii maneno ya hii mbio ya post marathon tumekataa hiyo result. Hiyo tumekataa ama tuandamane. Yes, ama kama sio kama tunataka warudie post marathon ama tunaandamane. Sina kimbia na kimbi. Alafu wanatuambia ati kwa hiyo wakimbiaji wote ati hiyo ilikuwa namba 2 ati ilikuwa nchi gani? Tanzania. Tanzania of all the countries. Tanzania tulikubaliana Tanzania sisi tumewaachia Kiswahili. Kiswahili na Bongo. Tumewaachia Bongo. This cannot happen. Na weupe. Na hata hiyo maneno ya nini? Kasi yetu ndio kusema maneno ya marapa, ala muziki na hiyo vitu vingine. Na matera. Maneno ya mbio. Ati Tanzania. Unajua alafu mpaka Kipchoge ikapita ameenda mpaka ati namba 6 suku. Alizunguka hivi amani alikuwa na basi. Hiyo mbio haikuwa mzuri kabisa. Tunataka warudie hii mbio ya apostle. That is unfairness. That is fake. Your results is so fake. Ama wafungue sava ya mbio. We need more lawyers. What that video? Sava ya mbio lazima tufungue. That video was edited. Kabisa, hiyo ni edited. Sababu hata kwa TV walileta mara mbili. Mara mbili. Kulikuwa na upande ya Kipchoge na upande ya hii wakimbiaji wengine. Mtu anashindana. Tutajuaje venye ilienda? So, asante. Ati kuta nasi. Asante sana. Tumekata.